Tambe. Hi guys, hi guys. Welcome to my YouTube channel. Manze hapo hivyo. Leo tumekuwa na jamaa. Eh, jamaa hapo hivi manze ajibamba. Kutana naye anatuambia demu yake anamtambua amejipiga kifua mbaya. Acha tusikie manze kama anatambuliwa eh, atuambie majina, atuambie amedate how long. Ndio anaweza pata amedate jana manze na anajichota. Eh. Oh yeah, hi guys. Naitwa Dandi. Manze yangu namtambua pia na sijui kama namtambua but mimi namtambua sana. So najua tu atasema hivyo lakini si yuko sure sijui kama ataniruka. Acha tufanye hiki tu. Ah sawa tutatenga namba yake hapo hivi. Tujue weka hapo hivi. Tumpigie. Tujue ni aje. Kama ataniruka. Hello mambo. Hello mambo. Naongea na mambo. Eh. Hello. Hello, nakusikia. Naongea na mambo. Hello. Hello, nakusikia kwa nini? Oh, nakuuliza. Naongea na mambo. Eh, ni mambo. Oh, mimi naitwa Paul. Na nafanya loyalty test. Unafanya? Loyalty test. Na tuko na boyfriend wako hapa hivi. Ameniambia nikwambie message kwa hapa hivi. Ati anakupenda sana. Anakutambua. Wewe ndio everything yake kwa life yake. Na sasa wewe unaweza mpea message gani? Ati? Wewe unaweza mpea message gani? Message gani kwake? Kwa nampenda sana. Hello. Hello. Sasa tunataka utuambie jina yake. Ndio tujue kama ni yeye tuko na yeye hapa. Eh? Ataitwa nani? Dan. Aitwa Dan. Oh, na si Jemo? Jemo, Jemo ni Dan. Oh, ni Dan. Sasa utamwambia aje? Utaongea na yeye tusikie kama ni yeye hapo hapa. Utaongea na yeye? Hello mambo. Jamaa anatambuliwa mzee tupatane kwa next video. Poa thanks.